Dante. Uko fiti? Sikio usikie. Masikio bana unajua sisi sikio watu wakubwa wenye waogopi waweza nini mnaweza masikio. Masikio sauti ndogo ndogo zinatoshea kwa masikio. Masikio tu kama sauti, x-ray sauti zinaweza toshea kwa masikio yangu bana. Usikipoa. Eh unaona hii diaphragm inakogapa kwa masikio hii. Imekuza na appendix hii. Ah mazina nisumbua sana bana. Sasa hizi skip za ufala kaizo zenye unasema. Eh. Ina ngori. Sasa fanyaje? Mazee zina kwa gana fungulo ishamas. Eh. Hivi. Hii mitochondria inakuwa hapa karibu na Golgi fingers. Haiwezi fanya kazi sasa. Mitochondria. Ya Golgi bodies za mkono haiwezi fanya kazi. Blood issues zimeleta shida. Azinziezi osha kitu ya aluminium hivi. Nafakosha vitu za plastic hivi. Walai. Nikishika zinani affecting zinaweza fanya mkono zangu zipanuke. Wah, ngori, ngori. Sasa, sasa. Sasa, nchikengia chika basa kimiulizia. Siki saa hii. Kono na mkitani hivi nikiangalia hivi. Kwa shida ya shingo siyezi tantani hivi. Siyezi tani hivi. Nuna hivi, siyezi hivi vizuri. Tani hivi kucheki hivi. Siyezi tantu, bro. Aje? Hivi, umesimu uwezi tani. Sina kwambia siyezi tani hivi. Zina kwa gapa ya kupitisha hewa. Hii. Manze ni uchunga. Basi wetu lia tunda pika, nda changamuka. Pika, naeza kula. Aona shida mdomo. Okay, hiyo food bana na dai kukula nionekae ita activity hizi juice ndio itrigger hii mzizi hapa saa ya hewa. Sawa. Sawa. Fit. Ni mdomo wako na iko na masikio kai na si yakula sawa. Sawa. Nifungie na kama. Siwezi. Funga. Mimi sasa hivi tunafunga labda pinguza maisha. Nifungie tu nimetoka hapa hivi. Bro, na sasa dirisha unafunga saa hizi? Hii unajua ni mira to success. Basi mlango wako hata umeshafunga. Ni reflection ya future ndio maana naweza ifunga hivi. Mimi kitu sasa nafunga labda pingu za maisha. Milango nimeacha, God is opening all doors. Kwa nini nifunge? Ungekosha kufunga hizi kwenye kitu. Hizi mkono zimeumbwa na Mungu na Mungu ndo ana open all doors. Alafu nataka nifunge kweli. Bro, sasa kwa bado ni God deep kwa kabisa. Kwa nini ukiniambia nifunge hivi mlango na film ni kama unani hurt more? Bro. Yeah. Si unaconnecte ile simu fulani na bluetooth ya ufa pale. Sikia manze siwezi fanya connection kai hiyo saa hii. As in connectivity yangu ni watu wameomoka hivi. Siwezi fanya connection za bluetooth. Ni tu okay. Bluetooth na nini na ufa. Nakwambia siwezi connect nayo saa hii. Jiko connection ya mimi na Uhuru, connection ya wifi. Hizo ndo connection nafanya. Connection za kitoto kama hizi staki. Ufeel poa bado? Bado siko poa, feel fit. Kwanza hizo connections zinaweza affect connection yangu na madem. Ufeel poa? Sasa inadai kujiconnect na watu kama mali safi nini, vitu kama hizo. Naweza ni connect na food, zinadai kukuli. The connections zako I think mza vitu zimeomoka. Pia food imeomoka, unaweza ni connect tu na. Unajua bado si feel poa. Bado feel poa? Connection yangu imepotea kabisa. Apumzika tu, wewe ni mgonjwa. Ni connect na food. Ah Dante. Ni aje aje. Unasikia je ni kiasi una hiyo look kabisa. Macho zangu zina. Kwani ni msik? Macho zangu ziko na meno. Acha. Sasa hapa siwezi una hiyo look ya watu wa Jamaica bana, unakatuka zebra fulani kama Manchester. Hizo juu. Ishi tuna hiyo look yako. Acha. Sasa I'm focusing on the sky mtu wangu manzee, I cannot focus on you. Kitu naweza ona sasa hii ni imani, matumaini, we take you na ngoma za kegosho. Wewe siwezi una hiyo look bana. Ema tuna hiyo look siwezi. Sema nikidunga nikisho. Italiumiza kwanza ukidunga hiyo look. Ishi ya bana jo na hiyo look yako. I cannot look at you. You got bad looks. Energy Radio.